katika mshangao sasa. Mimi nashangaa nasikia moto umelipuka kulipuka. Kwanza kukimbiana pikipiki zinaanguka ovyo ovyo kampla jitetea kivakevya. Mimi ndio kufika hapo nimeanguka chini. Unaona naona magoti, unaona kama hivi. Sasa bana, na hapa nimeanguka pale katika ile msukumeni msukumeni. Baada ya kufanikiwa kutoka pale mimi ndio nikusongea kwenye mamiti kule. Umeona bana? Lakini hapa story sister. Hapa nimekuta watu wanagombania mafuta kama maji, watu wako busy hawaelewi kwamba haya mafuta au maji au nini, wako busy watu hapo mlikuta pale pale. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Eh, moto mlipuka ghafla, watu wakaanza kutafuta njia za kutoka hivi kwa sababu moto sio moto kipo. Ndio tukaanza kusukumana hapa magoti nini tukipiga tu wazitupa. Unaitwa nani kaka? Kaka? Watu walivyokuwa wanachukua mafuta. Ah, makasha sema. Kaka unaitwa nani? Unaitwa nani? Petro. Petro nani? Yes. Anza.